Rolex, mwizi mwetu kwa Rolex. Hivi watu tunataka ku market. Market tena. Hii machanchan yetu imekuwa mingi. Chanzoni gani? Acha ende mahuko kwa kule matangazo. Acha jikutana. Aga mando agua zero acha. Ini bisa nama. They are so primitive in terms of. You are very clever. Mwanzo utapenda utafurahia. Kazi yetu hapa inakuanga moto kuotea mbali. Wapi unaweza enda utengenezwe chuma kama hii? Kwanza kachukue na pande ya nyuma sasa venye nikatoa. Pande ya nyuma venye nikatoa sasa. Mwasema ni silver yote, sidiwa? Weka hiyo, weka? Weka black atikati ili someke hiyo logo. Mwoto sunge ngojea wanaitu kwa chora yote. Mwoto sunge ngojea wanaitu kwa chora yote. Marafika wanakua wachate. Mbaya, siya tijia imechorwa. Hivu hasa ni wataka ya nekana kuchorwa. Kau ni mana muaja tu kan leh? Kau tu juga nak kira sahaja tinggi ya mah? Aku hendak apa? Ibu aja tu, aja aja nak kira. Cuma kicau kan? Ibu aja nak tak kicau. Panah, tak jual banyak taris. Who's the man among being good to cut in your life? Reina, chukua na kangapi ya kukauka hii? Hii ni first and dry. Hii ni ya first and dry. Kuchomoka tu maramu, hata kuchomoka. Haa, kuchomoka vumbi inaingia. Hii siyo mbeli. Hapa hizi ulo hakuna vumbi inaweza shika. Ya, ini. Yang kau ini, ane sokat deh, jadi ni kau telaga. Ah.